natokea gapi gomba? Wewe ni nywele safi hizo. Wembo sikia kwanza ufeke na kutibu hapo. Mwogo aja ng'ombe, sija ulamba miko. Usuka ni wakunga, nyala na nani to. Oh, sukari. Nampatia sukari. Sukari. Hivi jamani, za size kwanza. Size 10 urefu 20. Hivi, kwani nyie na wale mashoga zenu nyie mna nini au mna ugomvi gani au mna asidi gani au mna chokochoko gani yani? Mimi sijaelewa ujue. Wale mashoga zenu kuna yule mmoja mwembamba mwingine mweupe mweupe yule. Yule Mzanzibari yule. Kumbe wale. Kwa nini umefanyaje? Wale wanasema itu wale wakina nani si wale wananuka midomo sijui toka wazaliwa hajai kwenda saluni. Maana nywele zao zina ukoko zinamba yani nyinyi. Ndio maana anasuka na wenyewe kwa wenyewe. Kwanza picha linaanza. Atuongee na watu ambao kipa katoka beki azikabi. Mimi au nani? Au. Unaongea kweli au umetunga? Mimi nakwambia mimi na ndevu hizi zote kodi nije kuleta habari za uongo zitanisaidia nini mimi? Mama udogo wangu umesikia? Ah, nimeasikia. Afu wewe ndo yani wewe ndo anakuzungumzia vibaya kweli. Ukipita nasikia ni kwenye kutembea mpododa utingishiki paka na ngatamino yani ile tikili tikili. Kaa upo kwenye treni na mnaya ugali upo kwenye mlima tikili tikili. Una ngatamino lakini mpododa utingishiki. Ah, sasa kwa wale kuna mtu mwenye wana maoo wana vingongingo. Hata mwenye nashangaa. Kwa ameanza kusema eti oo yule shogangu mwingine ana ngoo. Anaanzaje kutusema sisi? Wanasema wale hawachagui bwana. Awe anasukumiza mkokoteni, awe anasukumiza su tractor, awe anabeba makopo, awe bodaboda, awe singeli. Nyinyi mnanyakua tu yani amwangalie. Sasa jamani, hili nizidi kukuleteni sukari. Sasa nilete nipeni buku. Kama sio buku nipeni 1000. Mimi nitakuleteni kila kitu eh. Udugu wangu una buku. Buku kapata ila. Utapolisikia baba ulilete mapema. Mie tena. Sukari. Ila sikisha. Gazeti limenuliwa na limesomwa usijali. Sawa. Basi ndio mimi kila nitakachokipata lazima nikufikishieni. Ujumbe umefika. Eh. Yaani kama gazeti limenuliwa litasomwa. Basi kwa ilini. Ah, karibu tena. Kwa heri uje shoga yangu. Ni hadithia japo kidogo. Ni shoga yangu. Kulikuwa pambe. Watu walikuwa hivi. Unajua tu hivi. Sukari. Ah, nawaletea sukari. Sukari. Nawaletea sukari. Za size jamani. Hatujaziandika. Hivi jamani mimi nataka niulize. Kwani nyinyi mna asidi gani au nyinyi mna chuki gani au nyinyi mna guruguja gani au nyinyi mna nini na wale wenzenu wale? Na kina nani kwanza? Si wale mashoga zenu wale. Kina nani? Yule wale mashoga mmoja mrefu mwingine mfupi vile vima kama vinaendana hivi. Shoga yangu una ugomvi na mtu? Shoga yangu mbona mimi sina hata ugomvi na mtu? Ndio nashangaa. Sasa mimi nimeshangaa pale nimepita pale unajua nimeshangaa wanaanza kumsema yeye nani anajifanya Mzanzibari ana lolote nywele kaweka dawa eti huyu. Oh mtu mwenye katulia tu kama msukule akitulia katulia tu namna hata hangaiki hata afanye chochote wamemsema huyu. Lo imeniuma. Yaani mwenye nimeshangaa sasa kwa kwewe. Mimi tena. Ndio ametia fola. Kuna gari na sia la takataka lilikuwa linapita wewe ulikuwa umesimama pembeni. Sio upepo umepita, wewe ukadondoka umekudondosha. Wanasema ni kistick kweli jamani. Wanasema mimi. Mimi. Asa kile kidogo dogo, kile kifupi vupi. Na nasema yule naye ana nini yule? Kabakia mdomo tunakwambia. Ana ngongingo ala nini? Vikalio vyake kavu kanyagio vya sukuna eti wewe eti. Mimi. Hajanijua vizuri. Sasa jamani nikwambie ni kitu kimoja. Ili nizidi kukuleteni utamu sukari nambe, nipeni buku. Yeye naye huna hata dogo. Kwa hiyo mimi kukuleteni fazia mnaniambia mimi sina dogo. Basi uba tunakupa. Basi bwana kutania. Bwana niona mimi naziki ni. Mimi nakusaidia ninyi mnaniona kama mimi sifai. Alafu hii jamani kuna moja nilisaidi ndio limeniumiza. Mtu anasema nyie wote chambuso kakuchukue ni nyinyi wawili. Chambuso? Usiku mmoja. Shoga yangu sisi hakutoka na chambuso. Ndio nashangaa. Sikiliza udugu wangu tusikae kimya. Naomba tuwafuate hatujui vizuri. Tatizo hapo wadada. Wamemwambia Mauno, sisi juu tuna mba, tuna chawa, atuje kwenda saluni. Pia tumiliki mabwana maana. Ehe, na shida nini? Na mimi huyu mdada. Kamwambia kuwa Mauno, gala saka lipita upepo kanipepea mimi nikaanguka. Tena sisi huyo Mauno. Sie tumempa buku, katumwagia mbea wote. Buku? Mbona senye tumempa buku? Hivi nyamoni shida hapa. Huku kachukua buku, huku kachukua buku. Amoni tatizo kama lipo kwa Mauno hapo. Asa cha kufanya. Mauno sio jambo patikana?
Twende tuli. Twende. Chula. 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 Chula.